and I still got knock some more. Oh, girl, oh, girl, is it possible? I wanna know now, for I to knock some more. You see, in this life I know there's a lot to breathe, but your love is my relief. Tears in my eyes burn, tears in my eyes burn, while I'm waiting, while I'm waiting for my turn. So I don't wanna wait in vain for your love. Ahoy! I don't wanna wait in vain for your love. Pesa watoto wanalia, sababu mke wako anapenda kutangatanga, hasa majirani wamechoka kumuona. Wao husema funga ni milango anakuja. Wananipe pesa watoto wanalia, na huyu mke wako anapenda kutangatanga, hata majirani wamechoka kumuona. Wao husema funga ni milango anakuja, na watu wote wa Nairobi wamuona kila siku, akiingia nyumba zote zachanga kali sana. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia, na huyu mke wako anapenda kutangatanga, hata majirani wamechoka kumuona. Wamusema fungeni milango anakuja. Pesa watoto wanalia, na huyu mke wako anapenda kutangatanga, hata majirani wamechoka kumuona. Wausema funga ni milango anakuja, na watu wote wanakuru wamuona kila siku, akiingia nyumba zote zachanga kali sana. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia, na huyu mke wako anapenda kutangatanga, hata majirani wamechoka kumuona. Wahusema funga ni milango anakuja, wahusema funga ni milango anakuja. Wow,
Oh yes, wow. Hey. Unajua kibati mzuri kwamba nimetumiwa message pale na my mother ninawashiku. Amesema God bless you, keep going. Unajua alikuwa hapo tukianza tamasha. Excuse me, tulikuwa tunacheza guitar moja na mtungi ya mara. ya chumvi ya ng'ombe. Akia nani dreams are valid. Mzee. ilikuwa na tulikuwa tuna believe sana usiku. Audience ilikuwa watoto. Na tumewekewa lantern hapo. Na ma picha za Walter hapo nyuma. Mimi nilikumbusho. Nilikuwa napatia go ile shilingi 5. Bas. Ya makona, unajua? Yes, na chupa ya Fanta moja safi. Cashel pale baya sana. Mazi, uwe kitu tu tutaambia, unajua mazi growing up, all mothers in Africa are the same. Ile kichapo tulipigwa. Bana. I'm really proud of her. Sababu alitufanya ulituchapa tukakosa kwenda Kamete. Ndio maana tuko hapa. Kini confusion. Confusion ile tulikuwa tunaachia. Bana. Ya mtoto tafadhali. Mhm. Hii chakula hii gedheri msiongezee moto, si ndio? Msiongezee moto. Mtakuja kunikula. Na huyu mtoto asioge. Tutakuja kumlamba. Na anatoka anaenda. Mimi kama kijana mlibwede sinafuata maagizo. Ya, siniliambiwa nisiongeze moto. Sitaongeza. Mtoto si atakuja kulabwa. Situmgoje. We. Mama Shiko, I'm proud of you. Thank you. Okay. You know that says a lot about you, right? Yes. Yes. Atoe kusema ulikuwa kidogo umelala class. No, ni kufuata maagizo. Lakini very mimi ukiniambia nisipitie hapa. Zipiti. That yeah. Says a lot. Yeah, unaona? Kwa nini ungangane na umeambiwa? Don't. Ama nyewe mko mna get sarcasm. Ne? I think sarcasm. No, saizi ndio naitumia kama tool. Lakini kitabu. Saizi ndio unaishika. Una imagine mzazi akuambia hivi unajua yeye ndio alikuwa yeye ni Mungu. Si ati aku aliniwai niambia mara mingi. Uliambiwa hizo za mara mingi sana. Lakini wewe lakini unajua I know. Uh-huh. For a woman and a man, yes, communication ni different. No, no, if tuseme me and my girlfriend or wife tunataka kuenda mahali. Akitoka bedroom ameng'ara aniulize ni aje na kaa aje nimwambie uko fiti. Si maanishi eti uko fiti, na maanisha umechinchelewesha tuende. Wacha sitaki kumpatia idea arudi tena ndani. Yes. Ni kuharaki. Ndudi. Sawa. Communication is very different. Where you give vile tunaongea ni vitu tofauti. For a man, my dad ilibidi abadilishe vile ataongelesha. No, mimi mother angeniambia mtoto asioshwe. Si ndio? Mtoto asioshwe nitakuja kumlapa. Si hata mimi simuguzi chege. Si tuliambiwa tusimuoshe. Simugoje. We jioni. Okay, wewe inaonekana ulichapa. My dad aliambia, bro, mama Shikola kujaka. Amejiuma hivi. Jo aliambia kaa nyumbani. Usisome. Usisome. Mimi unanisaidia na shule. Si unanisomea? Si unanisomea? Si ukae nyumbani, kaa nyumbani. Cheki mimi. Ah. Mam nisaidie na remote. Unauliza mzae ni nini noma? Ah, hizo hizi hata akuko ati nisaidie remote, ilikuwa nisaidie na players. Juu TV zote zilikuwa zile za kuigiza players. Kata. Kata. Alafu unaigonga. Pup. Inashika KBC. Sasa eh mimi uniambie nisioshe mtoto. Mimi nimuoshe. Mimi nifuate mimi nafuata maagizo. Ukiniambia nisiekelee gedheri, siekelee. Siekelee. Wewe umeabua nini? Siekelee. Lakini ile kidole nilikuwa nafungaga hivi. Umefunga hii kidole. Siku nilijaribu. Unaijua? Hivi ndio unafunga mpaka ya maniu. Siku moja nimeenda kwa hao. Hii ulikuwa unafunga hivi ama unafunga nyasi? Nyasi. Unafunga nyasi na unaweka yako mfuko ukiambia Mungu, "Woi, shikilia hii. Si ufanye tu hata shosho atokee." Juzi nilikwambia shosho akikuja makosa yote mepona. Nikiona shosho binguni mimi najua napenya. Nimuone hivi, si unajua atakuwa kombele yangu. Nikifika hivi nimuone. Ni mbona shosho unajua aje hata movie yangu itaekwa. Sasa sisi kwetu shosho alikuwa disciplinarian sasa. Eh? Alafu ni ile kiupole. Kiupole. Anakuambia haya kuja. Yeah. Hana mbio ati hana mbio. Lakini ile vitu itafanyika huko. Yes, kulikuwa kana. Nashangaa tu uko tu aje. Kulikuwa inaitwa gunyele, gunyele marai. Yeah. Wewe. Mimi nishaichuno moja.
Unajua mother alikuwa anakula chapo. Unasikia unaanza kuwa mrefu. Unajua sijui kwa nini alikuwa anakula hivyo chapo. Unakula alafu unakaa hivi. Unaona hivi? Sasa anaweka hivi na mimi nimekaa hapo najiuliza. Ni mimi naona kenye naona ama. Unajua mimi naangalia hiyo chapo yake. Najua hii ni kupewa na pe. Na pe. Mimi naendea chapo. Ma, hii, kuna siku nilishika hiyo chapo cha. Hata si ni kumbe. Sio ume umeuma alafu umeweka hivi. Na unaendelea story hapo. Na mama wa Getati. Mimi niko hapa nakaona. Najiuliza ni. Nikaedea. Niliedea tu kuguza chapu hivi. Nikashikaniwa na chapu. Alafu na vile amekuangalia usijaribu kutoa nduru saa. Sauti usitoe. Kuna mali alikuwa anafinya. Yes, kumbe wewe ni wetu. Jukuna alikuwa anakufinya hapa. Watu wanakuona unapotelea tu kwa kiti chiki. Unafinyo unaenda. Kuharibika. Na usilie. Hivo hivo utoke tu pole pole wende ulilie huko. Bro. Baka wa leo nikiona chapu nafikiria mara mbili. Ati ni mimi na hiki hata siamini. Lakini ile ulikuwa unamkaza usiku. Generation. Unatazima hii apply. Unatembea baka jikoni. Unafungua kila kitu pole pole. Unata maziwa pale cream. Pole pole. Unatoa chapati. Ukienda tu ndio sufuria inaguka painting. Kuna nyamaza all of a sudden unakuna tulia. Unaenda unaingia kitandani ujiga utoto unaingia kwa kitanda na chapu. Unaweka kwa mfuko. Hapo ukifika kwa kitanda una doze. Asubuhi unaamka imekuwa silaha. Imekauka inakukata. Ni sisi sahi akichapati iliisha power. You remember chapati ilikuwa kwa chapati. Ati saizi chapati iko kwa supermarket. Iko na barcode. Unapitisha kama vitu zingine titit titit yani hatuna heshima. What is it? Hey. Yeah, I'm telling you. Lakini I think we would not be here. Yeah. Without all that. You know lazima tugeguza guzwa. Hiyo kuguzwa ilisaidia. Hai, saizi nimeona kwa CBC kuna kitabu ya guide ya how to deal with a child who is late in school. Sijui wazazi kama mmeona hiyo. When a child comes late to school, there are procedures. Procedure number one, ask them why. I wish. Nilikuwa, si mimi ndio nilienda ku launch hiyo kitabu. Nikapatiwa nisome. Nikaisoma. Ask them why. Nikarudi kwa ofisi ya Magoha. Nikauliza, are you sure you want to launch this? Akaniuliza why. Nikamuuliza, page number one, ndio hiyo imeandikwa hapo. If a child comes to school late, ask why. After getting the reason why, there is number two. Consult with the child. Consult. Yes, there is a consult. Yani the child anaongeleshwa. Hata nilimark hapo kwa consult. Consult with the child. Consult with the child. The level of punishment. The level. Aya, number three. If it is severe, ask for the parent. Guy. Okay. Nikamwambia tafadhali tungetoa hizi zote uandike tu hii moja ya mwisho hii ya punishment. Na sio hakuna consult. Sasa basi wanafanya our teachers are turning in their graves. Oh, yu walimu wetu. Eh? Mr. Kariuki. Mrs. Okumu. Hi. How are you? Mr. Kariuki ulikuwa unamuona juu ya bike. Barongo. Unamuonea huko. Mimi nilikuwa na deputy. Anakupata kwa barabara. Anajua umechelewa. Yeah. Anakupea. Anakupea lift. Anakupea lift. Town, anakuzungusha town. Unaingia na saa mbili. Ha ha. Utakubali wewe. Hey. Alafu kama ni vizuri, anakuambia usikuwe na wasiwasi. Wacha. Leo ni president anakuzungusha. Amekubeba kwa. Alafu sasa anakufikisha huko juu. Anakuambia my son, now I want to die. Now I want to give you an inheritance. Yeye ni shamba ya shule. Yeah. Anaanza kutembea akienda. Anaambia mafuti. Shamba ikikutosha uniambie. Anaenda karibu 100 steps. Yeah. Sana akwambia shika jembe. Anza kazi. We are proud of you. Na anakuletea mpaka lunch. Anakuletea lunch. Mnakaa naye hapo. Sisi tulikuwa tunakataga jioni. Tulikuwa tunafieka grass na nini? Na weza. Tereza imekatishwa into half. Yeah. Into half. Yaani unapewa hii room. Walimu wa kitambo. Nini? Ukate grass the whole room. Nini ilikuwa inatusi? Nini umenikumbusha? Umenikumbusha headmaster pale. Yeah. Consult. Headmaster sijui alikuwa Maradona ama ni aje. Yeah. Sisi ni watoto wadogo usahau. Yeah. Sasa si tunajiambia tuko na mbio.
alikuwa anakimbia na unampata mbele yako. Anakuuliza unaenda. Alafu ungesikia to get something. Yeah? To get something. Get something. Alikuwa anamtaka get something. Hey. Utapenda. Alikuwa anafurahia sana kupigana. No. Tulikuwa yani ile haiko kupigwa ilikuwa ni bondia. Training pia yenye walikuwa wanaendaga. Lakini unaona kuna shule zingine unatumwa wakati unaingia form 1 vitu zenye unaitishwa unajiuliza kweli kuna shule ama tunaenda kujenga. Mbona unafanya kazi? Juu unaitishwa wheelbarrow? Kuna matoko? Haki kabisa ukiingia shule wewe ni wa mjengo. Na slasher. Na slasher. Kwa hivyo ni kichaka mnaenda kufieka. Reka sometimes reka. Mimi nakumbuka hiyo time tulikuwa tuna yani umefika shule ujiuliza okay. Nimekuja kazi. Kazi yangu yenyewe ni gani? Juu umekuja na like four things za kufanya kazi. Alafu na ile yako mpya utaitumia. Utapata mzee. Yeah. Si unajua ukifika lazima tukufanyie kazi. Lazima tukufanyie kazi. We. Twende. Hi. Thank you so much for making time. At 1 2 1 1 2 1 2. Oh. Oh. Hi. Ah. Kani kausha fundi akia Mungu anajua hadi anachosha ndoto zinapiga bila kubonga ila kwa kiujanja sina kani chuma kama mboga nipe kwenye kiti kwenye sofa kitanda cha malova mama hiyo tight ulipo ijazaka taratibu mama usije ukachana come closer baby closer oh mama take your clothes up let's make love in a rover Ina makio kidogo Ayana Fanya ka unapiga teki Ayana Becky give me some cake Ayana God bless your mama Ayana oh, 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 ah, ah, eh, eh. The way you move your waistline Ayana Na, na, ooh, ooh. God bless your father Ayana Yeah Umugo magaribi baby Ayana Nasema baby I'm so giddy. Nasema baby I'm so giddy. Nasema baby I'm so giddy. Nasema baby. Na kama radiator imechemka poza kwa maji. Na kutegemea fundi mashine unipe pesa wewe. Mimi twenzi yo pako imekamatia kambi. I come here make a chop your money, baby. Come closer, baby, closer. Oh, baby, take your clothes off. Let's make love in a rover. Ina makio kidogo. Ayana. Fanya ka unapiga deck. Ayana. Becky, give me some cake. Ayana. God bless your mama, Ayana. God bless your mama, mama, mama. The way you move your waistline, Ayana. Na, na, ooh. God bless your father, Ayana. Kuko hasa ukishika hapa Mbe sina na tapata hapa Boy you know I can get it over You hasa ukishika hapa Mbe sina na tapata hapa Boy you know I can get it over Nasema baby I'm sam, I'm shaki det Nasema baby I'm sam, I'm shaki det You caught my eye as you walked towards my bathroom. You stare right in my way. Faye, come. Aye, mashallah. Oh. Thank you so much for making time. Did you pay any coffee? This is beautiful. I tell you, anything great starts here in Nakuru. You must know that. Sio? Anything great. Yeah. Kila mtu unajua mogoroki. Aliazia huko.
Ata nani ama nani. Whoever you thought of. Your manner. You know, politicians know this. That's why they start their movements here. Anakuja hapo stadium, anafanya vituko. They know anything that's in Nakuru becomes big. See? Yes. That's why we are starting something great. Yeah. So, thank you so much for making time. Yeah. And tonight, kama tayari mmeshaona. Kitu imenibamba ni hawa watu wanapita mbele ya kamera. Na mnawajua. Wanakuwa kwa harusi zote. Kamera, si kamera diyo hii. Anakuja, anafika hapa, anapite. Anasema pole. Anainama. Akifika hapa, anainuka, anasema pole sana. Na anaendelea. Mnawajua. So tafadhali, karibuni sana. This is a live recording. First ever show. Naitwa The Hangout. This is the place, mazi. Wapi makofi yenu. The premier. Audience feeling. Why? Jai. And you know our guest? You all know him. Oh, yes. All the way from Molo. Kijana mlimbwende mtanashati. Yeye ndio sura ambayo tunatumia kwa county kutafuta donor funding. You all know, mumeona sura za MPs wengine. Ni wa security. Unajua kuna ile sura inakuwa kwa banki ya kukufanya uchukue loan. Si mnajua? Na kuna zile sura zinakujia gari ukishalipa. So tuko na sura ambayo inaenda kuchukua loan. Na ako hapa from Molo, MP from Molo. We all call him KK. Wapi kelele ya KK. He'll be our guest tonight. So, Faye! Oh! One more time. So, nice and easy, yeah? Special to all the lovers of reggae. Seven. You caught my eye as you walked towards my pathway. I thought I was dreaming, but you stare right in my way. And all my eyes can see is you. If this is love, my dear, welcome to my world. And let us share the good times together. It's only one world, let's share it together. Nifanyia amani wale wa kanisa. Ame nifanyia amani. Seruya kaondoa huzunia. Nifanyia amani. One more time, say. Ame nifanyia amani.